Huko umelipa ngapi huko? Umelipa ngapi? Kutoka hiyo roundabout ya Mutaika hadi mpaka hapo kwa Langani police station hiyo ni 7500. Huyo polisi juu ya obstruction alikula 9500. Huyo mtu akikutoa hiyo gari kutoka huko hapo Pangani police station mpaka hapa Ruiru 14000. Lunch ni Sasa na hiyo pesa polisi amechukua kuna bali ya serikali itaingililia? Hakuna. Hata gari imepata haikuwa inaingia ndani ya polisi yetu. Sasa hiyo pesa ameweka kwa mfuko. Sasa hata hajui kunegotiate. By the time nafika hapo yeye ameshapatia polisi hiyo pesa na polisi hata sijapata polisi. Utajua aje alipeana hiyo? Alikuwa anaitisha 10,000, nikasema hapana, wacha nikuje. By the time nafika huko, ati polisi hawangeweza kuningojea. Nikapata ameshatoa pesa yake. Hata ndani alikuwa anaandika kwanza hata ametoa hiyo pesa. Si mshahara ishaingia, maybe alichukua mshahara. Oh, imeingia.